Je, jua litakuwa shimo jeusi? Ukizungumzia mashimo meusi, black hole, ni mashimo ambayo hutokana baada ya kufa kwa nyota, kama kukolapsi baada ya supernova ya milipuko mikubwa katika anga kuu. Pia nyota huzaliwa na kufa. Jua ni moja kati ya nyota hizo. Je, jua lenyewe litakuwa shimo jeusi? Jibu ni hapana. Ili jua liweze fanya hivi, linahitaji kuingia mara 20 zaidi ya nyota kubwa kumaliza maisha yake na kuwa shimo jeusi. Nini kitatokea kwa jua baada ya miaka bilioni 6 kuanzia sasa? Jua litaanza kupoteza hydrogen katika kiini chake. Wakati mchakato huo unavyoendelea, tabaka la nje la jua litaanza kutanuka na kuwa red giant star, yani nyota kubwa nyekundu. Hii itapelekea tabaka la habitable kusogezwa kwa kiasi. Hii itatokea kabla jua kuwa draft nyeupe. Na hii ni HMG Africa, na hii ni sayansi ya anga za mbali. Thank you.